yaliyopita kwenye The Game of Love. Haikuhusu hii gari. Kwa hiyo kama mwanaume wako anakupenda, mwambie akutafutie ya kwako. Juzi kati wakati niko naye Roji, amerekodi kila kitu. Huyo mwanamke, yeye unapafahamu nyumbani kwake. Hii ni mwanzo tu. Una hakikisha ndani ya masaa 24 unatutafuta. We kama nani unaongea maneno kama haya? Unasemaje wewe? Sili sili silali, muda wote natokwa machozi. Nakuheshimu sana bosi wangu. Ni vyema ukaendelea kulinda heshima yako. Nisikilize wewe. Kwa hili lililoendelea, hataondoka mmoja baada ya mwingine. Chiko, naomba uniambie ni kiasi gani cha pesa ambacho unakihitaji. Niko tayari kwa lolote. Ukituangalia haraka haraka unahisi kwamba sisi tuna shida sana ya pesa. Kumbe shida ni nini? Sikia, hapa tuko na option moja. Fanya lolote ambalo utaweza wewe. Hakikisha mimi naingia katika kasri la mpai kwenda kufanya kazi. Nitawezaje kufanya hivyo? Na nawezaje kuwaamini wakati tayari ushanchezea mchezo mchafu sana? Bosi Mpai unamheshimu sana, ni moja familia yao. Nawezaje kufanya hivyo? Nitawaamini vipi? Mi sidhani kama kuna haja yoyote awe kujua mpango wetu, na uwezekano huo ni mkubwa sana. Wewe si upo karibu sana na Sonia? Kwa hiyo kupitia huo karibu ambao uko nao, ndio utumie kama njia ya sisi kuingia pale. Kwa sababu lengo ni kwamba sisi tuingie kwenda kufanya kazi, hususan mimi. Nikiingia kwenda kufanya kazi mle, naamini ajenda yetu sisi itaweza kukamilika. Kwa hiyo fanya lolote ambalo utaweza. Hakikisha unamconvince Sonia amshawishi bwana wake mimi niingie mle. Na uhakika nikifanya hivi, mtafuta video zote. Kama utaweza kukamilisha ajenda yetu, basi video zako pia tutazifuta. Lakini kama utakiuka, hautaweza kutimiza haya maagizo ambayo tunakupa, tutamuonesha bwana wako video zako. Na pia tunaweza tukazisambaza katika mitandao ya kijamii. Utaamua wewe sasa ufanye kazi yetu au tuzisambaze. Basi sawa. Nimewaelewa. Nitafanya hivyo. Umeona pale Yasu? Yaani nilikopa mbaki ya dakika, yaani si nikwambiaje? Dakika moja tu ningemharibu. Yaani ulinikosha. Unajua maana ya kunikosha? Maana hakuna mtu ambaye ninamchukia humu ndani kama yule bibi. Simpendi. Yaani pale ungemvamia tu jamani ningeenjoy. Nisikilize nikwambie. Yule bado hajanijua vizuri. Ananiona tu kama mfanyakazi. Ila laisi akija kugundua upande wangu wa pili, atatamani ardhi ipasuke adumbukie chini. Yaani nimemweka hapa na msomia rada tu, ila nataka mambo yangu yanyoke kwanza. Siwezi kubebanisha mambo. Na cha kufanya hapa
tuache mambo yote, kwanza tufanye hili lililotuleta. Tukishamalizana na hili, mbona ataelewa sio? Sawa shuga yangu, nimekuelewa. Lakini yule mbwa wenu, yani nimemind tena, nimemind kabisa. Maana ni sijamuelewa, tunafika naanza kutuvamia jamani kweli. Ila sio mbaya. Kwa sababu sio hicho kilichonileta. Ngoja nifanye kilichonileta. Lakini kwa hiki chumba ndio tutakuwa na alama na mlinzi wenu. Ili jambo likipita, itabidi mnifanyie ukarabati wa kuniamisha chumba. Mimi siwezi nikalala. Hata kama uko kwetu kwenyewe ni uswahilini, lakini nilikuwa silali kama hivi. Nakujua, haina haja ya kunihadisia, nakufahamu vizuri. Sasa ni hivi. Hapa cha kufanya, niliambiwa na bosi kwamba kuna sehemu inahitajika nikupeleke ukabadilishe muonekano wako. Kama unavyomuona, nimeshampatia mahitaji yote ambayo uliniagiza nimpatie. Na nimempeleka saluni pia. Chandim. Be. Huyu ndo bosi mpayo. Ndo mmiliki wa hii nyumba yote. Bosi. Chandim. Ndo mpenzi wake na Fabian. Nashukuru sana kukufahamu Chandim. Nashukuru pia. Asu. Chandim sasa ni mwana familia. Anatakiwa apewe chochote kile ambacho anastahili kupewa. Chandim. Unatakiwa kuwa huru. Naamini mazungumzo yote tayari umeshazungumza na Tracy. Itafanyika kama ambavyo mmezungumza. Fabian. Naona umekuwa mwenye furaha sana kwa sasa. Ila kama ambavyo mimi nimeweza kuitimiza ahadi yangu kwako, na wewe unapaswa kuitimiza ile ahadi yetu. Lakini muhimu kwa sasa, naona umekuwa mwenye furaha sana. Muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi? Unapenda napenda mwingine. Mwanzo siyawezi, siyawezi. Ah, Mr. Fabian. Unajua kuna muda mtu anapokuambia anahitaji kuzungumza na wewe, huwa unafikiria huyo anataka kuniambia kitu gani? Maswali mengi sana kichwani juu ya mtu ambaye aloambia hicho kitu yani. Lakini nimekuita hapa, kuna vitu nikusisitize na kuna jambo tulizungumze yani. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaijua vitu vyetu vingi sana tunavyovifanya kama wewe. Wewe ndio msiri wetu kwenye maisha yetu, kwenye utafutaji. Hili tunafahamu. Na ndio maana tumekuweka karibu kwa kiasi kikubwa sana ili usije kutoa siri zetu. Tunakutegemea kwenye hili. Na tumeinvest kwako. Kila unachokihitaji tuko radhi kukupatia ili tu utunze siri hizi tulizokuwa nazo kwenye hili hekalo. Na tunakuweka karibu, moyo wako usijisikie vibaya kwa kitu chochote kile. Maana unajua hakuna kitu ambacho kinachoumiza namba moja duniani kama mapenzi. Haiingiliki kwa mtu yoyote. Lakini kuna muda unaweza kwenye hayo ya mapenzi ukajiuliza maswali, kwa nini imekuwa hivi? Fabian, tunakutegemea sana kwenye harakati zetu. Na tunafanya haya yote ili tu usiwe na utofauti na sisi. Kila unachokihitaji tutapambana kadri ya uwezo wetu, tutakupatia. Lakini Fabian, kuna kitu umenichanganya au kuna kitu unanichanganya. Kila nikikaa nikifikiria kwenye hili, sipati majibu kabisa.
na maswali yangu. Hivi ni mwanamke, wewe ni mwanaume, una haki ya kumpenda mtu yoyote. Lakini unaangalia sehemu ambayo unaoipenda mpaka inakukosesha amani kwenye moyo wako. Tumekaa mimi na wewe kwa muda mrefu sana, lakini bado umenisurprise kwenye hili. Hivi kwa yeye jinsi alivyo na wewe jinsi ulivyo ni vitu viwili tofauti, ni different kabisa color. Hamuendane. Na kipi, yani ni kitu gani ambacho kimekushawishi kinachokusababisha ukosi amani? Mbona sijaona? Hebu niambie, ni kipi ambacho ulichompendea yeye mpaka unakosa amani kwenye moyo wako? Wewe umempendea nini hasa? Kipi ambacho kimekuvutia kutoka kwake? Really? Ah, kwa hiyo unataka kuniambia mzigo umeshafika? Sawa, sasa hii kuna technique tuitumie. Ni moyo umezira. Moyo wangu umetokwa majozi. Mwanza kosili sili silali. Muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi? Unaipenda napenda mwingine. Oh, mwanzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi? Hata kufanya ulie muda mwingine. Siyawezi. Samani, bosi Mpayo amesema baada ya dakika 30 unaweza kuingia ndani. Bosi Mpayo. Listen. Ukiwa na mimi haina haja ya kumuita bosi Mpayo. Haina haja. Kwa nini? Kwa nini? Kuna chochote unafahamu? Hivi nikuulize wewe kitu. Kwa ukaribu wetu, urafiki umeshibana zaidi ya ndugu. Unahisi Mpayo atanificha kitu gani mimi labda kuhusu wewe au maisha yake ukiachana na hapa? Hakuna. Alafu ukiachana na mahusiano yenu, nilikwambia awali kuna mengi ambayo ninayafahamu kuhusu wewe, na mambo hayo mengine sipaswi hata kukuambia, kwa sababu nikikwambia unaweza ukastaajabika kwenye haya. Lakini pia nikupe pongezi kwenye hili. Kuna ishu ambayo mimi niliyotumwa nikaenda hiyo sehemu, lakini nikaambiwa mtu fulani ndo amefanikisha hilo jambo, ambaye nakuzungumzia ni wewe, kuhusu yule mwanamke wa yule mlinzi. Mpayo litakiwa invest pesa nyingi sana pale, atumie njia tofauti ili kufanikisha tu bwana Fabian kumpata yule mwanamke. Lakini wametumia njia rahisi kabisa ya kufanikisha hilo. Baada kusikia nimepata na bumbuazi kwa kiasi kikubwa sana. Hongera yako. Pia simlaumu Mpayo, yani kukuelewa wewe zaidi, kwa sababu
una sifa na haki kabisa za kupewa pongezi kwenye hili. Moyo wake unasema vitu vingi sana kuhusu wewe. Na simlaumu kwa sababu wenyewe wanasema mapenzi ni kitovu cha uzembe. Na maneno matamu yenye tafsiri ya uongo ni dhambi mbele ya Mungu kwenye mahusiano. Ila umemuweza. Lakini anyway, nisikupotezee muda. Mimi niseme tu hongera. Asante. Lakini naomba niulize swali. Bila samani. Karibu. Yule uliokuja naye siku ile ni nani yako? Ni mwanamke wangu. Sasa kama ni mwanamke wako, inakuja nashindwa kumjua rafiki yako mkubwa. Swali zuri. Wenyewe anasema haraka haraka huwa haina baraka. Nimefanya hivyo kwa sababu hatuko muda mrefu sana kwenye mahusiano yetu. Na hata ile siku ambayo niliyokuja nayo sikumruhusu kuingia naye ndani kwa sababu kwangu ilikuwa bado mapema sana. Ila itafika wakati ambapo utafahamu kila kitu. Kwenye hii nyumba sasa hivi kuna wafuasi wengi sana. Napasuka kichwa kwa vingi sana. Lakini sishangai. Hata ukiwa mke wa tatu wa mume wangu. Kwa sababu ndio vitu anavyovipenda. Yaani hata akileta mtu ambaye haendani na hii nyumba. Na wewe ni mwanamke mtarajiwa wa tatu. Maana sitoona ajabu wala. Kwa kuwa nimeshazoea. So, who are you? Kwani unanionaje? Sifai kuwa mke mwenzi wa tatu. Mtu wa kulia, nimemisi kucheka, kukaroju, kuvumilia, omai nimechoka. Masikini moyo umezira, moyo wangu umetokwa majozi. Mwenzako sili, sili, silali. Muda wote natokwa machozi. Hivi kwa nini haya mapenzi? Unayempenda anapenda mwingine. Oh, mwanzenu siyawezi, siyawezi. Hivi kwa nini kukufuta machozi? Atakufanya ulie muda mwingine.